Na mshukrani sana Rahma Rashid kwa taarifa hiyo, na tukisonga mbele ni kwamba ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi baada ya kupokezwa hati miliki 1039 za ardhi. Kamishna wa kaunti hiyo Kutswa Olaka na aliyekuwa waziri msaidizi Gideon Mungaro waliongoza shughuli hiyo ya kutoa hati miliki za ardhi. Shughuli hiyo inaendeleza hatua zilizochukuliwa hapo awali na Rais Uhuru Kenyatta za kuhakikisha kuwa watu ambao wanamiliki ardhi na hawana hati miliki wanapata haki yao. Aidha, wakazi wametakiwa kutumia hati miliki hizo kujiendeleza kiuchumi kwa kukuza mazao yatakayofaidi. Sauti ya salimie. Mbali ya mashamba yale ambayo tunatoa ya serikali, kuna mashamba yale pia tumenunua ya watu binafsi ili watu wetu wapewe title deed kwa hizo mashamba. Na tumesema baada ya uchaguzi, Raila akiwa rais, tutahakikisha zile shamba ambazo zinaishi watu wetu hapa pwani, ambazo ziko na wenyeji binafsi ama ni za watu binafsi, moja baada ya mengine tutazinunua ili watu wetu wawe na hati miliki pale wanapoishi. Inatakana wakati wa objection kila mtu aende agadi shamba yake vizuri. Mwalimu anje. Na ndio sababu sasa kama kuna kesi aweke kesi. Sasa hii mambo inakuja wakati title zimetoka. Sasa lakini tutajaribu kurekebisha vile kama ni ya ukweli, alafu tuone vile ifuate ama tuende kotini kwa hiyo maneno kama hiyo sasa. Kesi mingi za mauaji ya wazee katika kaunti ya Kilifi zimekuwa mambo ya ushirikina na mambo ya mashamba. Na sana sana mambo ya mashamba. Kwa hivyo itabidi tu NGOs ambazo zenye zinafanya kazi katika sehemu hizi tuwaongeleshe kama wakati tunapeana title deeds kama hizi wanaongelesha hizo families. Hivi sasa najihisi kwamba niko mahali kwangu ambako mahali kwangu ni permanent pamoja na familia yangu. Napenda vile nimepata ile title deed wake na imani hata nikaondoka leo tena najua nimeacha title deed yao inaweza kuwaongoza watoto wangu.